utaanza kupeleka taratibu. Bagamba marwo notwararinya, notwarabinya noterekerera utumwani. Wanachukua zile kawa wanapeleka, kuna vile vijumba wanapeleka pesa zile za change. Wanapeleka wanaweka. Kwa na wewe utapokuwa ukikua tayari umepokelewa kwenye hiyo madhabahu, umepokelewa kwenye huo mfumo. Kwa hiyo unaanza kukua. Kwa mama kama alikuwa ni mlevi, unaanza kukua ukiwa mlevi kwa sababu mama ni mlevi, kwa sababu wakati hata uko tumboni mwake alikuwa anakupa pombe unakunywa. Umekuwa mtoto mdogo na nywa ushike kidogo ushike na nataka watu na kueleza na kutomera ruvisi. Taratibu baba kama alikuwa ni mlevi, kama familia ilikuwa na ugomvi, ni vita, mama na baba wanapigana, kila siku wanapigana, wewe unaangalia hiyo mambo. Kwa unapokuwa sasa na wewe unaingia kwenye huo mfumo. Kwa hiyo njia ya upotevu unaiingia mapema. Kwa unajengewa usugu, unajengewa roho mbaya, unajengewa kutojali, unajengewa mambo unakuwa unafikia hatua fulani unabare, unakuwa mtu mzima sasa. Unaanza kupambana na vita ya ukuaji sasa. Vita inaanza nyingine ya ukahaba, uzinzi, uasherati, uvutaji wa pombe, wa sigara, uvutaji wa bangi, vitu mbalimbali unaanza kutafuta wewe. Lakini kumbuka huyo mtu aliumbwa akiwa mzuri. Halo? Amen. Aliumbwa akiwa mzuri. Lakini hapa njiani hapa, barabara iko inaenda hivi, akaama barabara. Muulize jirani yako, ulikuwa umeshama barabara? Ulikuwa umeenda wapi? Yesu amekurudisha. Haleluya. Amen. Kwa hiyo kumbe wakati umehama ile barabara, ndio maana Yesu anatuma makamanda. Anasema Nyakama hapa kuna mchungaji Derek. Atasimama hapa Nyakama. Atapiga injili. Atapiga neno la Mungu, atahubiri neno la Mungu. Kuna mtu mmoja ambaye amekosea njia, ambaye ana uelekeo ambao sio wenyewe. Bwana anamwambia yule mtu namtaka arudi kwenye njia sahihi ambayo nimeiweka mimi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Taratibu neno la Bwana linaanza, linakuja kwako taratibu neno la Bwana. Unasikia habari za Yesu, unadharau, unasema Yesu ni kitu gani? Unasema Yesu mambo gani? Injili inaendelea, lakini watumishi wa Mungu wanaomba. Tulikuwa tunaomba siku 7 hapa. Wameombea mtaa wote, wameombea watu wote. Baada ya hapo kuna nguvu ya Mungu katika Roho Mtakatifu inaanza kutembea. Inaachiliwa kwa watu kwenye mtaa. Inaachiliwa kwa sababu Roho Mtakatifu yeye azuiliwi na chochote. Yeye anapita. Popote anapita, hata kama mtu yuko kilabuni analewa, Roho Mtakatifu anamfikia mle kilabuni, anamshika. Usiache kumwombea ile ndugu yako, shangazi, mjomba, nani, usiache kutamka. Wewe tamka tu. Bwana anamtoa kwenye ile njia ya upotevu, taratibu inamleta. Amen. Anamleta, anamuingiza kwenye njia. Ndio wewe leo umeshangaa kwa Yesu. Ndio wewe leo umeshapendeza kwa Yesu. Ndio wewe leo umeshakuwa na nguvu kwa Yesu. Ndio wewe leo unasikia nguvu ya Mungu inatembea ndani mwako. Unasikia kiu ya pombe imeisha. Unasikia kiu ya uzinzi imeondoka. Unasikia kiu ya umbea, uongo, kwenda kwa wao kienyeji, vyote vinaondoka. Unapata nguvu mpya. Unaingia kwenye msingi, kwenye barabara ile ambayo Bwana ameinyosha. Majira ambayo yameamuliwa kwa mtu mmoja. Kuna zamu ambayo imeamuliwa kwa mtu mmoja. Amina. Fungue Biblia. Tuangalie kitabu cha kwanza, ni katika Habakuki sura ya 2 na ule mstari wa kwanza na mstari wa 2. Some Habakuki. Umefika? Sura ya 2 kwanza tutasoma mstari wa kwanza huu. Mimi nitasimama katika zamu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu kwa habari ya kulalamika kwangu. Narudia tena. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mambo manne tutayaangalia kwenye mstari huu. Mambo manne tutayaangalia kwenye mstari huu. Sema mambo manne. Mimi nitasimama katika zamu yako. Mstari wa kwanza nasema kusimama katika zamu. Kusimama katika zamu. Kwa hiyo kumbe jambo la kwanza ni kusimama katika zamu. Zamu ambao walisimama wazee wako, zamu walisimama ndugu zako, zamu walisimama watu waliokutangulia. Wengine walikuingiza wewe kwenye mikataba, wakakuingiza kwenye mikataba mingine. Ndio maana sasa hivi unasimama kwenye zamu yako, maanake unasema ile mikataba ambayo waliifanya kufikia kwangu hapa ni mwisho, unaikata kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twende kwenye neno, funga Biblia, funga Biblia. Tushasoma. Sikiliza neno vizuri. Jambo la kwanza ni kusimama katika zamu. Kwa ile zamu yako, maana unasema yaliyofanyika yote wazazi wangu walifanya ni miaka 100 ngapi? Kwa hiyo kwenye majira ambayo yameamliwa kwako sasa, unaenda kutembea. Unasema traveling time, unatembea kwenye muda. Unapotembea kwenye muda, unaweza kutembea miaka 100 iliyopita. Ukatembea miaka 10 iliyopita. Ukatembea miaka 20 iliyopita. Ukaenda kile ambacho walikifanya wazazi wako, ukakitoa kwa jina la Yesu. Tambiko ambalo lilifanya, kazi walioifanya, na wewe kuingiza kwenye matatizo. Maana kwenye zamu yako sasa hivi, manake wewe unayo mamlaka. Amina. Umepewa funguo. Hizi funguo ulizopewa ni za mamlaka. Utakaolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Utakaolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Katika ile nguvu ambayo umepewa, ndipo sasa unasimama unasema, mimi kwa zamu yangu, mateso kwenye familia, ili pepo la urevi kwenye familia yangu, kuanzia sasa hivi mimi na uzao wangu na ndugu zangu tunakombolewa kwa jina la Yesu. Amen. Unasimama kwenye zamu yako wewe sasa. Unasema hivi vifo vya ghafla kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu, mimi nasimama kwenye zamu yangu, mwisho kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tambiko lililofanyika, damu iliyomwagwa kule, damu ya mbuzi, chale ambazo waliziweka chale zote, unazifuta kwa damu ya Yesu. Tambiko unalifuta kwa damu ya Yesu. Haleluya. Unaingia kwenye wakati ambao sasa unafanya ukombozi katika damu ya Yesu na jina la Yesu, kuanzia wewe, watoto wako na uzao wote wa watoto wako. Maana yale mateso yote yalikuwa yamefikia mwisho kwako hapa. Kwa ni majina ambayo yameamliwa kwako kwamba utasimama moja kwa moja hapa, iwe imeisha iliyofanyika kule na waega. Amina. Amen. Tunaenda pamoja. Kwa ni majira ambayo yameamriwa kwako wewe. Zamu unayosimama nayo. Asema nitasimama juu ya mnara. Kumbe sio chini. Ndio maana unakuja kwenye maombi. Unasema mimi nasimama kwenye zamu yangu. Ni juu ya mnara. Manake taa inapowashwa inawekwa juu ya mnara. Balbu ikiwa kwenye nyumba, balbu hizi hapa hazifungwi chini. Zinafungwa juu ili zimulike kwa chini. Amina. Taa za barabarani unaziona zimefungwa juu ili zimulike chini. Hazijafungwa chini ili zimulike juu. Ni kwa nini? Ndio maana nasema hapa nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara. Juu ya mnara ni katika habari ya kwenda kwenye maombi, kwenye masafa ya maombi zaidi ya watu wengine. Ni wewe mtu mmoja. Mungu anamtaka mtu mmoja. Sio kundi la watu, sio kusema tuko wachache, tuko wawili, tuko watatu. Hapana. Mungu anakutaka wewe tu. Haleluya. Kupitia wewe ukoo unakombolewa. Kupitia wewe kijiji kinakombolewa. Kupitia wewe familia zinakombolewa. Kupitia wewe unapindua meza, mambo yanabadilika kwa kusoma kwako wewe mtu mmoja. Amen. Amina. Amen. Wewe mtu mmoja tu unatosha kubadilisha historia ya mazingira. Usisubiri mtu mwingine. Ni wewe ambaye umeteuliwa na Bwana. Amina. Amen. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Kwa kuniteua mimi. Kwa kuniteua mimi. Na kunichagua mimi. Na kunichagua mimi. Katika zamu yangu. Katika zamu yangu. Ninasimama. Kama jemedari. Kama askari hodari. Kuifanya kazi yako. Roho Mtakatifu. Nitie nguvu. Roho Mtakatifu. Nitie nguvu. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Sasa hii inafanyikaje? Tuendelee kujifunza. Akasema nitasimama katika zamu yangu, nitasimama juu ya mnara.
niangalie atakaloniambia Bwana na jinsi nitakavyojibu kwa habari ya kulalamika kwangu. Kwa hiyo kumbe kuna malalamiko, kuna hoja. Bwana akasema leteni hoja zenye nguvu, njoo tusemezane. Bwana anakuita njoo tusemezane. Ndio napewa tangazo la maombi, napewa tangazo la maombi kwamba njoo tuombe. Manake Bwana anakutaka msemezane, na kusemezana na Bwana ni katika maombi. Amina. Ni dialogue ambayo Bwana ameiweka. Sisi tunaongea na Bwana kwa maombi. Bwana anajibu. Sema nitakavyolalamika kwake, atakavyonijibu na mimi nitatenda vipi. Amina. Nahitaji mchana wa leo katika Roho Mtakatifu kitu ambacho Bwana akifanye na Roho Mtakatifu akifanye aweze kukupa neema kujua kwamba hii nyakati ambayo imefika na majira ambayo yamefika na zamu yako ulionayo ya kupasa ufanye nini, ni yapi uyafanye. Amen. Na wewe ni nani? Roho Mtakatifu akupe utambuzi muda huu na saa hii, akupe utambuzi ili uweze kujua sasa wewe ni nani na nguvu zinazo ni zipi na uwezo unao ni upi. Haleluya. Katika Ufunuo 3:20 anasemaje? Nitasimama, asema tazama, nasimama mlangoni, ninapiga hodi. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakula naye na yeye atakula na mimi. Kwa hiyo kumbe Yesu anasubiri. Alikuja akagonga hodi, ukasikia sauti yake. Baada ya kusikia sauti yake ukaufungua mlango, maana ukaukubali kuokoka. Amina. Amen. Kuna mtu ambaye ameokoka kwa kulazimishwa hapa ndani. Kuna mtu ambaye ameokoka labda anategeshea, yani anafanya maigizo. Haleluya.